ukaba Afghanistan makumi abiri kati makumi abiri fena fena bali mu Uganda bagenda kuba tugenda kanya bakanya ne kati gavumenti kati ebintu okolizo okolizo I'm going to go to the hospital. Olo akundi yaleso kuzi. Ani. Eno kapigio karuasa. Atenuasa. Kasaba kalari mandi kono muni nikatuza. Nebo yelo fagani sani katu. Atena simulate. Bofidio ne kutuka na uweleza. Dona fagani sani magamba. Kani yani kana wasimetana kana wako bani ane baji chume nyonyi. Inga pata geza. Omsaja tukuta na kusoma bora na sio bora tukuta na kusoma bora. Eruasa tu kuzi. Atena ada watu sika mwa Afrika. Kuna mwa Afrika. I think we're going to have to do it.